Mwanasiasa wa chama cha demokrasia na maendeleo Godbless Lema amemkejeli hadharani aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa umma Salum Mwalimu kufuatia hatua ya kuondolewa kwake madarakani kutokana na tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma na matumizi mabaya ya ofisi. Hatua hii imekuja baada ya halmashauri kuu ya taasisi hiyo kufanya maamuzi mazito yaliyobadilisha mfumo wa uongozi wa juu na kuleta mtikizo mkubwa kwa kisiasa nchini Tanzania. Lema ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kutoa kauli inayomdhihaki kiongozi huyo wa zamani, akimuuliza ikiwa anahitaji msaada wowote katika kipindi hiki kigumu, huku akimuita kuwa ni ndugu yake wa karibu kwa sasa. Mabadiliko haya ya uongozi yanatajwa kuongeza mpasuko miongoni mwa wanachama na kuamsha mijadala mipana kuhusu uaminifu wa wanasiasa wanaohama kutoka chama kimoja kwenda kingine kwa maslahi binafsi. Uchambuzi wa kina wa mwenendo huu unaonyesha jinsi siasa za ushindani nchini zinavyoathiriwa na changamoto za kiutawala ndani ya taasisi yenyewe za siasa. Kabla ya kukumbana na dhoruba hiyo ya kisiasa, Mwalimu alikuwa mmoja wa viongozi mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ambapo alihudumu katika nafasi mbalimbali za juu kabla ya kuamua kukihama chama hicho na kujiunga na Chauma. Uamuzi wake wa zamani wa kuhama uliacha maswali mengi miongoni mwa wafuasi wake, na kuondolewa kwake sasa kunatajwa na baadhi ya wadau kama matokeo ya mikutano ya ndani ya kimkakati. Hatua ya Lema kuingilia kati suala hili na kuweka wazi mtazamo wake unadhihirisha kuwa mivutano ya kisiasa kati ya viongozi hao wawili bado inaendelea chini kwa chini hata baada ya mabadiliko ya vyama. Tukio hili linaangazia umuhimu wa ukomavu wa kisiasa na jinsi ambavyo makosa ya kiutendaji yanavyoweza kutumiwa na wapinzani wa kisiasa kama silaha za kutovisha hadhi ya watu mbele ya jamii. Kuhama kwa wanasiasa nchini Tanzania mara nyingi kumesababisha kudhoofika kwa uaminifu wa wapiga kura kwa mifumo ya vyama vingi. Maamuzi ya kumvua madaraka kiongozi huyu yalifikiwa katika kikao rasmi cha halmashauri kuu ya Chauma, ambapo wajumbe watu 11 walipiga kura ya pamoja kutokuwa na imani naye. Kura hiyo ya kauli moja iliidhinisha safari yake ya uongozi ndani ya chama hicho baada ya kubainika kuwa amehusika katika vitendo vinavyokiuka maadili ya utumishi wa umma na usimamizi wa rasilimali za taasisi. Mkurugenzi wa maandalizi, mipango na uchaguzi wa chama hicho Ismail Kageta amethibitisha kuwa kikao hicho kiliketi na kumalizika usiku wa kuamkia Juni 30 mwaka 2026, ambapo maamuzi hayo mazito yalirasimishwa kisheria. Kufuatia kuondolewa kwa Mwalimu, viongozi hao walimteua Benson Kigaila kukimu nafasi hiyo ya kikatibu mkuu ili hakikishi shughuli za kiutawala na maandalizi ya kisiasa yanaendelea bila kukwama. Usimamizi mbaya wa rasilimali za kifedha umekuwa ukitajwa kwa sababu kuu ya migogoro mingi ndani ya vyama vya siasa barani Afrika. Katika mtiririko wa matukio hayo, ilibainika kuwa mapema kabla ya maamuzi ya halmashauri kuu kutangazwa, Mwalimu alikuwa amewasilisha barua rasmi kwa mwenyekiti wa chama chake akiomba hatua tofauti zichukuliwe. Katika barua hiyo, aliomba kuundwa kwa tume huru na timu maalum ya uchunguzi ili kubaini ukweli wa tuhuma zilizokuwa zinamkabili, zilizohusisha matumizi mabaya ya fedha na mamlaka ya kiofisi. Alionyesha nia ya kuwa tayari kukaa nje ya ofisi kwa muda ili kupisha mchakato huo wa uchunguzi ufanyike kwa uwazi na bila kuingiliwa na mamlaka yake. Hata hivyo, wajumbe wa halmashauri kuu waliamua kuchukua hatua ya haraka zaidi ya kumwondoa kabisa badala ya kusubiri mchakato ya tume
jambo ambalo linaonyesha kiwango cha juu cha kutoridhishwa kwao na uongozi wake. Maamuzi haya ya haraka yanaashiria nia ya chama hicho kujisafisha mapema mbele ya umma ili kurejesha imani ya wafuasi wao. Mwitikio wa wananchi na wachambuzi wa masuala ya kisiasa kufuatia ujumbe wa Lema na kuondolewa kwa Mwalimu umeonyesha mtazamo mseto wenye mashaka makubwa kuhusu nia thabiti ya vyama vya upinzani. Sehemu kubwa ya jamii ilitoa maoni yao mtandaoni, imeeleza kuwa hatua hizi ni michezo ya kuigiza inayolenga kuhamasisha ama kuhamisha umakini wa mwananchi kutoka kwenye masuala ya msingi ya kitaifa kuelekea kwenye migogoro ya kiongozi moja kwa moja. Wapo waliokumbusha kuwa kuondoka kwa Mwalimu na wanasiasa wengine kwenda vyama vipya kulikuwa ni mkakati wa muda mfupi wa kuhujumu demokrasia wakati wa mchakato wa uchaguzi uliopita wa Oktoba 29 mwaka uliopita. Baadhi ya raia wamewahisi wananchi kuwa na macho na kutokubali kuingizwa katika mitego ya kisiasa inayotengenezwa na viongozi kwa ajili ya maslahi yao ya siri, huku wakishindwa kutimiza malengo ya maendeleo ya taifa. Mijadala hii inakiisi jinsi wananchi wa sasa walivyo na uelewa mkubwa wa mbinu zinazotumiwa na wanasiasa nchini. Kutokana na mabadiliko hayo, Benson Kigaila anakabiliwa na kibarua kigumu cha kukisafisha chama hicho na kujenga misingi mipya ya ukiukwaji ama uwajibikaji wa kifedha na kiutawala ili kujiandaa na chaguzi nzito. Hatua ya Lema kuendelea kutoa maoni ya dhihaka inatafsiriwa kama ukumbusho kwa mwanasiasa na wanasiasa wote kuwa uamuzi wa kuhama vyama bila misingi thabiti ya kiitikadi unaweza kusababisha mwisho mbaya wa kisiasa wa mtu. Wachambuzi wa utawala bora wanasisitiza kuwa ili vyama vya kisiasa vionekane kama mbadala sahihi ya kuongoza nchi, vinapaswa kuonyesha ukomavu wa hali ya juu katika kuisimamia rasilimali zao za ndani kabla ya kuomba ridhaa ya kuongoza rasilimali za taifa. Mgogoro huu unatoa somo kubwa kwa vyama vyote vya siasa nchini Tanzania kuhusu umuhimu wa kuwa na mifumo imara ya ukaguzi wa ndani wa hesabu na udhibiti wa mamlaka ya viongozi wakuu ofisini. Hali ya sintofahamu inaendelea kutanda huku kukiwepo na hisia miongoni mwa wanachambuzi kuwa Salum Mwalimu anaweza kujaribu kuomba kurejea ndani ya Chadema ili kuendelea za harakati zake za kisiasa baada ya kufukuzwa Chauma. Hata hivyo, mapokezi ya viongozi kama Lema yanaonyesha kuwa njia ya kurejea haitakuwa rahisi kutokana na misingi ya uaminifu iliyovunjika wakati wa kuondoka kwake mara ya kwanza. Wanachama wa Chauma kwa upande wao wameanzwa kubaki watulivu wakati huu ambapo uongozi mpya chini ya Kigaila ukianza kuchukua hatua za kisheria za kukagua mali na kumbukumbu zote za ofisi kuu. Atakuwa hii inajumuisha uwezekano wa kufunguliwa kwa mashauri ya kisheria mahakamani ili kudai fidia na kurejesha mali zilizopotea katika kipindi cha uongozi wa Mwalimu Salum.